Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwenye mahojiano ya Dira, na hii leo ninaye mwaniaji wa kiti cha useneta katika kaunti ya Bungoma, ni mwanachama pia wa chama cha UDA ambaye ataweza kutueleza kwa kina, je, anaweza kukwamua kaunti ya Bungoma kutoka chini hadi juu, hususan hiyo ndio kauli mbiu ya chama hichi cha UDA. Kana na hayo mtazamaji ataweza kutueleza kwa kina nini haswa kimeweza kumfanya hadi kusema kwamba anawania kiti hiki cha useneta katika kaunti ya Bungoma, hususan umri wake ni mdogo sana. Wanaohoji kwamba vijana kwa sasa wanafaa kukua ndio wanaunda taifa, na atatueleza kwa kina nini haswa kiliweza kumfanya hadi akasema kwamba anawania kiti hiki cha useneta katika kaunti ya Bungoma. Hujambo na karibu kwenye Dira, labda tu ujieleze kwa mtazamaji, wewe ni nani na mbona hasa nadhani wewe unaweza kukomboa kaunti ya Bungoma kukua seneta wa kaunti hii baada kukuepo na kinyang'anyiro, hususan tutajua kwamba utakuwa kumenyana na seneta wengine ambao watakuwa wakijitokeza kuweza kuwania kiti hiki. Kwanza kabisa nataka niseme asante sana kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuzungumza na wewe kuhusu masuala ya UDA na kwa haswa masuala ya mimi kuwania kiti cha useneta. Jina langu ni Billy Wekola na mimi ni mkaaji wa Bungoma. Nimezaliwa hapa Bungoma haswa town pale opposite tourist hotel. Pale ni nyumbani, ancestral home. Jambo ambalo lilifanya nikaamua kuwania kiti hichi cha useneta ni kwamba ukiangalia katika kaunti hii miaka tano ambayo imeisha, tumekuwa na changamoto chungu mzima. Mnakumbuka wakati fulani tuliambiwa kwamba assembly haijapitisha mambo fulani kwa sababu kuna imegawanyika katika mirengo ya mtu fulani na mtu fulani. Lakini sasa hiyo haitusaidii sisi kama wananchi. Unajua county assembly isipopitisha miswada inamaanisha ya kwamba wale watu wa chini ndio wanaumia. Na kama seneta wa jimbo hili, licha yale majukumu ambayo nitakuwa nimepewa kisheria ambayo kila mtu anajua, nitakuwa daraja kati ya county executive na county assembly ili tuwezeshe county yetu kusonga mbele. Tukikuwa na mvutano kama huu, inamaanisha kwamba sisi na wananchi wale wa kawaida ndio wanaumia, kwa maana miradi haitaendelea. Hilo ndilo lilonisukuma ya kwamba nikuje nisaidie watu wa Bungoma County ili tusongeshe county hii mbele. Ukiangalia umaskini umekithiri sana. Naam. Kizunguko katika kaunti hii watu wengi sana ni maskini. Tunaweza sema wengi wanaishi below the dollar. Kwamba watu kupata chakula, pengine breakfast, lunch na supper si rahisi. Watoto kwenda shule si rahisi. Ukiangalia wale ambao wanatoka primary to secondary, we call it transition rate. Wengi wanafanya kidato cha nane, lakini wale ambao wana songa kiwango cha kwenda sekondari ni wachache. Pia wale ambao wako form 4 ni wengi, but wale ambao wanasonga kiwango cha mbele cha kwenda university ni wachache sana. So na Mwingereza alisema kwamba education is the greatest social equalizer. Tusipoangalia masuala haya ya masomo, inamaanisha kaunti yetu pia bado itabaki nyuma. Sasa niko hapo kuja kuokoa jamii letu. Hilo ndilo limenipa msukumo. Kabla ya kuangazia manifesto yako na masuala ambayo utaipa kipaumbele iwapo basi utachaguliwa kuwa seneta wa kaunti hii ya Bungoma. Kwa sasa tunafahamu kwamba kaunti ya Bungoma, hususan tuangazie kaunti ya Bungoma pakubwa. Tunafahamu kwamba kaunti hii vyama ambavyo vinajulikana kwa kina zaidi ni Ford Kenya, ANC na labda ODM. Labda tu utupe statistics ya UDA kwenye kaunti hii ya Bungoma, na ni mbinu gani utatumia kuhakikisha kwamba unapata wafuasi wengi kutoka zile vyama vingine, ama kuweza kuconvince mtu kwambia kwamba basi UDA is the best for this county. Kwanza kabisa nitakwambia dhana hiyo ni dhana potofu. Kwa maana tutajua aje kwamba chama fulani kimekita mizizi katika area fulani. Lakini ukiona jambo, kwenye uchaguzi ambao imeweza kufanyika, nataka kurudi pale. Jambo la kwanza tutaangalia kwamba wale viongozi ambao wamechaguliwa kwa chama gani. Tuanze na governor. Ford Kenya. Governor wa Ford Kenya pale tumekubali. Tunarudi kwa women rep. Ford Kenya tumekubali. Lakini ukimwangalia women rep sana sana, hajaegemea upande wa Ford Kenya sana. Ako na urafiki wa karibu sana na naibu wa rais. Hivi kwamba mimi matumaini yangu kwamba 2022 yule atawania kiti hiyo tena katika UDA. Tukikuja katika seneta, tunajua seneta wa sasa ako katika Ford Kenya. Lakini pia ukimwangalia hajielewi kwa upande mwingine. Kwa maana unamwona mara ako Oka, mara kuna taarifa zingine zinasema yeye ndiye mtu wa mkono wa Ruto katika Oka. Sasa pia yeye mwenyewe ndio kiongozi wa Ford Kenya, lakini hayuko imara, hajasimama kama yeye.
Na tukikuja sasa kwa wabunge, kaunti hii ina wabunge wangapi? Wabunge kadhaa. Kwa wale wabunge kadhaa wangapi ni wa Ford Kenya? Tapata ya kwamba ni wawili tu, ama watatu. Na hii kaunti ni kubwa sana, out of nine of watatu. Sasa huwezi sema Ford Kenya imekita mizizi Bungoma. Mbinu gani tutumia swa? Hiyo ni dhana potofu. Tukikuja katika registered members, Bungoma kaunti kuna wapiga kura wangapi? Zaidi ya milioni. Wale ambao wako registered kisajili 1 point something. Na wale ambao walipiga kura 2017 walikuwa wangapi? Tuseme kama around 400,000. Saizi katika statistics zetu za UDA members wenye wameregister na sisi tunaelekea 1,300. Inamaanisha tuko tunapita ile namba ambayo walipiga kura wakati uliopita. Sasa mimi nikiongea hapa niko imara ya kwamba UDA ndio chama imara katika Bungoma County. Wale wengine hawana statistics za wanachama wao. Sisi tuko na statistics za wanachama wetu, tunajua nani ni nani kwa maana tumefanya voter registration, membership registration katika chama tangia miezi 6 iliyopita. Kila constituency, kila ward tunajua nani ni nani na wameregister wangapi. Na hiyo bado inaendelea. Mkitupa kama miezi 2-3 by December tutakuwa tumefikisha registered members wa UDA over 500,000. That will make UDA the largest political party in Bungoma County. Labda tu, mbona ukaamua haswa ni naibu rais? Mbona sikuegemea kwa Musalia ama Wetangula ama Raila? Mbona tu ukasema ni naibu rais? Kwanza kabisa, acha kwanza tumtoe Raila katika maswala haya. Acha tuangazie Musalia na Wetangula. Tunaweza muongelea Musalia na Wetangula kwa maana hao ni Waluya wenzangu, lakini Raila huyo unajua mtamnukuu mwanasiasa wa kule Masaini ambaye alisema ukipeleka ng'ombe kwa soko ama ng'ombe wakati ikifika kushika mimba na ikose kushika mara kama 5-4, ng'ombe hiyo unauza, si ndio? Sasa hii ng'ombe watu wamejaribu. Tumezaliwa hii ng'ombe ikijaribiwa. Tumekuwa wazee, sasa sisi pia ni watu wazima. Ng'ombe hii bado ishiki mimba. Sisi pia tuwezi kuwa wajinga tuingie tu ati kwamba tunatarajia ng'ombe hii itakuja. Lakini kisiasa chochote chawezekana. Lakini siasa pia haina miujiza. Siasa ni mikakati. Sasa inamaanisha mikakati yake haina nguvu. Mbona deputy president? Before ni kujibu mbona deputy president, nataka kuchanganua kidogo Musalia na rafiki yangu wa karibu Senator Moses Masika Wetangula ambaye nataka sasa nimeona ni wakati wake wa kupumzika ama aende ngazi ya juu katika national politics. Wawili hawa walikuwa na nafasi njema sana ya kuunganisha Waluhya. Kwa wakati fulani nilikuwa karibu nao sana, nikaunga mkono uungano wao. Lakini kidogo wakateleza. Kwamba ukiangalia Raila ana umaarufu sana Vihiga na Kakamega kumshinda Musalia. Na hili jambo liko wazi. Kiangalia naibu wa rais ana usemi mkubwa sana hapa Bungoma wa kumshinda Moses Masika Wetangula. Ni ukweli kabisa kwa sababu William atakuja hapa Bungoma County na awe na mkutano mkubwa sana. Lakini Musalia Mudavadi hawezi kuja hapa na kakua mkutano. Hii inamaanisha nini? Ya kwamba kuna kitu tofauti William amefanya ambayo wakuu wetu Musalia na Wetangula hawajafanya. Hii ni nini? Hawa wamedharau watu. Hawa kwa kimombo wanasema wame assume kwamba wako na support. Hawaongeleshi watu, hawasikizi maoni ya watu, hawakuji chini kujua watu wanahitaji nini. Na hapo ndio William amewapiga chenga. Kwa maana William atakuja akae na watu chini awaulize wanataka aje ajaribu kusaidia. Na William sio tu anakuja mara moja tu, anakuja mara mingi sana. Na tena mbona ni mimi nimeamua kumsupport William katika masuala ya urais ni kwamba ako na kitu inaitwa consistency. Ya kwamba pale ukiangalia penye alianza, hakuanza kama mtu mwenye ametoka kwa familia kubwa, alichaguliwa na Moi akiwa mtu ajulikani, amekuja akakuwa mbunge, akakuwa waziri, akakuwa amefanya katika hiyo serikali ya muungano, sasa hizi anaibu rais. Ukiangalia kwamba kuna kitu inaitwa growth. Alianza kama kijana mdogo sana. Hakujiangalia kwamba yeye ametoka wapi ama nini. Na kwamba ako na hiyo kitu inaitwa focus. Mawazo yake iko mahali fulani, atang'ang'ana afike. Kikataa ni kwamba imekataa. So huyu ni mtu ambaye anaweza pia kupa motisha wewe kama binadamu ama kama kijana, uone kwamba nikiwa na focus lazima ning'ang'ane nifike penye nataka, si kuachia njia. Kwa sababu tukisema tunatumia mfano wa Musalia. Musalia ni mtu ambaye hatukushua kama atakuwa kwa debe ama atakuwa, kwa sababu hatumuamini hata sisi Waluhya wenyewe. Hajulikani hapo, tunaweza sema
50-50. Lukewarm kwa Kiingereza. Haya, tuachane maswala yanayofungamana na mbona haso na muunga mkono naibu rais William Ruto. Tukuje sasa kwa manifesto yako. Iwapo siku ya leo wenyeji wa kaunti ya Bungoma hatujapiga kura mtusijue, utaingia kwa ofisi siku 100 za wewe kuingia ofisini, nini hasa utazipa kipaumbele? Sitaongelea yale constitution ama yale katiba imenipea, kwa maana hiyo ni lazima nifanye. Inafaa niongelee yale mambo ambayo nitayafanya kama seneta ambayo hayako kwa katiba, because nikisema naongelea mambo ya katiba ni kama wewe ni mwalimu alafu unaambiwa ukipewa nafasi uende ukue mwalimu utafanya nini, alafu utakuja hapo unaniambia tindafunza. Si umepewa hiyo nafasi ndio jukumu lako. Sasa lazima ufunze. Sasa sitaongelea ambayo yako kwa katiba. Nitaongelea mambo mengine. Kitu ya kwanza ambayo nitafanya mimi kama seneta wa Bungoma nikichaguliwa ni kuangazia mambo ya talanta. Bungoma hii ni nyumba ama tunasema ngoma ya talanta kubwa. Ukiangalia wasichana wa volleyball wengi wanatoka kaunti hii. Ukiangalia wachezaji rugby wazuri wanatoka kaunti hii. Ukiangalia wachezaji mpira wazuri wanatoka katika kaunti hii. Kuna hata mchezo unaitwa basketball, mchezo wa vikapu. Tuko na vijana kutoka kaunti hii ambao wanachezea nje. Mbona tusianzishe talent academy hapa Bungoma ili tuweze kushughulikia masuala haya? Kwa sababu ukienda kuangalia mashindano ya shule ya mpira, mashule ya Bungoma kaunti yana mchezo mzuri sana. Sasa tukikuza kama tukikuwa na kitu kama talent academy ambayo itasaidia kuchukua hao vijana wetu, tutakuwa tumekuza talanta, tutakuwa tumepatiana ajira, na pia tutakuwa tumefanya vijana watoke kwa mambo ya madawa ya kulevya na nini, na waje usishe na mambo ya kuachana. Hilo ndio jambo la kwanza nitafanya. Labda tu wewe ni kijana na tumeona hasa unaipa masuala ya vijana kipaumbele. Nini hasa iliweza kukuvutia mpaka ukasema kwamba ipo haja mimi kuweza kujiunga na kwenye masuala ya uongozi na siasa kwa minajili ya kuongoza kaunti ya Bungoma? Pale nyuma kumekuwa na dhana potofu kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Dhana hiyo imefanya vijana wengi sana wakaangamia. Kwamba unangoja wazee na wazee hawa waende mahali. Wapo tu. Wale wale wazee ambao walikuwa wanatuambia jana kwamba nyinyi ni viongozi wa kesho, ni wale wale wanataka kaa uongozini katika nyadhifa hizi za uongozi hadi miaka 70. Sasa kiongozi huyo akifika miaka 70, mimi nitakuwa kama miaka 50. Unaona? Sasa hakuna hiyo dhana ya vijana ni viongozi wa kesho, la. Vijana ni viongozi wa sasa. Na kama mimi ninaona kwamba jambo linafanyika vibaya, haifai nikae kule nyumbani nishinde nikilalamika kwamba huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Hapana. Ni vyema nijitokeze ili nikiona yeye amefanya vibaya niseme hapana. Nimeona ya kwamba mwanasiasa huyu hajafanya vizuri. Mimi naomba mnipe ili niweze kutekeleza na nirekebishe masuala haya kwa kufanya hivi na hivi na hivi. Labda tu ni mbinu gani utatumia kuhakikisha kwamba basi unafikia haya yote kwa minajili ya vijana wa kaunti ya Bungoma? Jambo la kwanza, ninajua nina jukumu kubwa sana la kuleta vijana wa Bungoma kaunti pamoja. Na sio Bungoma tu. Nina maono ya kwamba vijana wa mkoa Magharibi tunaweza kuja pamoja ili tuwe na tunaweza sema a new path, to chart a new way forward for our people. Sitaangalia kwamba kijana anatoka katika chama gani, chama gani, chama gani. Kwa maana shida za kijana ambaye ni mwanachama wa UDA ni zile zile shida za yule kijana ambaye ni mwanachama wa KANU, ni zile zile shida za kijana ambaye ni mwanachama wa Jubilee. Sasa sisi kama vijana kwa kimombo wanasema tuko marginalized, kwamba wanasiasa hawa ni mabwenyenye, wengi wana pesa na wanatukumbuka tu wakati wa siasa. Lakini sasa nataka katika hapa mwezi 2-3 nianze kutembea katika kila wodi kiongea na vijana kwamba tunaweza kuwa na mchakato wa vijana, tunaweza kuwa na mwelekeo wa vijana, ili ya kwamba vijana waamue, wewe ni kijana mwenzetu, umeamua unaenda hii kiti, ukipata hii ndio au manifesto, hii ndio au memoranda, kwamba utufanyie hivi na hivi. Ukiangalia kwamba wapiga kura wengi sana, let's say tukiweka katika percentage kubwa ya wapiga kura Bungoma County ni vijana, 60%. Sasa vijana wakiamua kwamba watanipitisha, bila shaka nitapita. Na unajua palipo na vijana, kina mama hawakosi pale nyuma. Ukiangalia mama pia wasawa wanafuata watoto wao. Sasa
tukipanga vizuri hii ni maneno tutakuwa katika Asante. Na mtazamaji ni mgeni wetu ambaye ni mwaniaji wa kiti cha useneta katika kaunti ya Bungoma ambaye pia ni mwanachama wa UDA akihoji tu mikakati anayo kwa minajili ya kuafikia masuala yanayofungamana na matakwa ya wenyeji wa kaunti ya Bungoma. Kauli mbiu ikisalia kuwa atakwamua kaunti ya Bungoma kutoka kiwango cha chini hadi juu hususan kufikia malengo na matakwa ya vijana katika kaunti ya Bungoma ikizingatiwa pakubwa kwa mabasi yeye pia ni kijana tu kwenye ulingo huu wa kisiasa lakini yote 9-10 ni kuwa ana nguvu ya kutosha kwa minajili ya kufikia malengo na matakwa ya kaunti ya Bungoma kama kiongozi ni njia gani ama ni mbinu gani umeweza kutumia kwa minajili kuhakikisha kwamba wale watu wote katika kaunti ya Bungoma unaweza kuwaelimisha kuweza kujisajili kama wapiga kura Umeleta topic mzuri sana, usajili wa kura. Kwanza kabisa, mimi nasikitika sana kama kijana. Kwamba viongozi wetu wa sasa, hawajishughulishi vyovyote na kusajilisha wananchi wetu wa Bungoma kushika kura. Ukienda kule central, viongozi wametoa pikipiki, wametoa fedha kidogo na mafuta kwamba vijana kwanza wanapata ajira kwenda kutafuta wale ambao watapiga kura waende washike kura. Na ukipeleka kama vijana 10 washike kura unapewa 1000. Hiyo kwanza wame create what you call employment for the jobless. Kitu ya pili wameongeza kura zao kwa zenye tayari wako nazo. But sisi viongozi wetu ni wachoyo sana. Hakuna kiongozi wetu hata western mmoja ambaye anaweza amua achukue shilingi yake 2000 ama 3 apatie kijana aende atafute kura katika eneo lake. Na hii jambo imetuumiza sana. Kwa maana at national level we don't have a say because we don't have the numbers. Sasa mimi kwanza nataka nipe wale viongozi wa sasa changamoto. Kutokea kwa Musalia Mudavadi Moses Mutangula, rafiki yangu mkubwa sana, Senate Speaker Kenneth Lusaka, kuja katika governor wa jimbo hili, Bwana Wangamati na ma MPs wote na ma MCS. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Kama hata utapita kura ama utaanguka, haitajalisha. Jambo la maana ni kwamba tukue na kura. Tukikuwa na kura, tutakuwa na usemi katika maswala ya national maswala ya national importance. Tusipokuwa na kura za kutosha hatutasikizwa tukiongea. Ndio maana unaona katika maswala ya national of matters of national importance utapata kwamba tuko na waluya kama wanne. Angalia Oka. Oka ina waluya wangapi? Wawili. Hiyo ni jambo la aibu sana. Aya, angalia vile Uhuru waliita watu kwenda kule Mombasa, waliita waluya wangapi? Karibu 6. Kwa maana nini? Hawawezi ungana chini ya mtu mmoja. Jambo la kusikitisha sana. Sasa mimi kama kijana hapa mbele tumeongea na vijana, kuna machama mingi sana, kuna wengine inaitwa Buya, siji kama mmesikia. SG wao wanaitwa Ignatius Nkuri. Tunapanga mikakati na chama kama hii vuguvugu la Buya. Tuhakikishe ya kwamba vijana sisi tunatoa pesa zetu, tuna sacrifice ili tuwezeshe wenzetu ambao wajashika kura washike kura. Bure tukikaa tuseme tunangoja hao viongozi wetu wachoyo hao. Haki ya Mungu haiwezekani. Na mtazamaji ni kauli yake tu mwaniaji wa useneta kaunti ya Bungoma Wekola Musoma. Labda tu kauli mbiu ya chama cha UDA kitaifa na kila wanachama wa chama hicho wanahoji kwamba bottom up economy. Wewe utafanyaje bottom ama ni mbinu gani utatumia kuhakikisha kwamba bottom up economy inastawishika kwenye kaunti ya Bungoma? Kwanza kabisa nashukuru sana tena umeleta maneno haya ya bottom up. Mambo haya ni marahisi sana kuelewa lakini yametatanisha sana watu. Bottom up ni model nzuri sana ambayo naibu wa rais ameleta. Hii inamaanisha ya kwamba badala tuangazie watu wa juu tunaangazia watu wa chini. Tunaweza sema kinyume cha bottom up ni trickle down. Na Kenya hii trickle down ndio inatumika sasa. Na mnaona hapa tuna mabwenyenye kama mabilionea 10 lakini tuna mamilionea maskini wengi sana. Sasa bottom up inataka kutoa mabilionea hapa juu 10. Heri tuwe na mamilionea mmoja mmoja wengi kushinda tuwe na bilionea mmoja na watu milioni maskini wa kwa milioni moja. Hii inamaanisha ya kwamba tunaenda kuinvest sana katika middle income economies, hizo biashara ndogo ndogo, sekta kama ya jua kali, sekta ya biashara ndogo ndogo, ili watu hawa wapate funding kutoka kwa serikali wajiwezeshe kukuza.
Unajua huyu mtu akikuwa anakuwa na watu wengi, kwa sababu tukikuwa na bilionea kama 20, huyu mtu ako na wale watu ambao wanamtegemea direct. Then badala ya kuwa na bilionea 20 tukue na bilionea mmoja. Mbona tofauti? Sasa bottom up ni kwamba yes, fedha ni zile zile, lakini tugawanyisha katika watu wengi. Na hii pia itawezesha kitu money circulation. Itakuwa juu na uchumi wetu utakuwa. Na mtazamaji, basi ni kauli yake kufuatia namna ambavyo anaweza kuamua kaunti ya Bungoma kutoka hali ya chini hadi hali ya juu, hususan ikizingatia kwamba basi baadhi ya watu katika kaunti ya Bungoma wana wale basi tunasema wana hustle ama ni mahasla, namna ambavyo kauli mbiu ya chama chake cha UDA. Labda tu tukimalizia tu, unadhani kwamba UDA, kama wewe ni mkaaji kutoka kaunti ya Bungoma, je, UDA kwa njia moja au nyingine mnaweza leta nyumba ya mlembe kwa pamoja wale baadhi ya viongozi ambao mko chama hicho cha UDA, hususan tumeweza imebaki kwa kitendawili kila mwaka nenda mwaka rudi? Kwa sasa tumeona ya kwamba kumekuwa na majaribio ya kuleta jamii ya mlembe pamoja na haijaweza kufaulu. Inamaanisha ya kwamba kuna shida maana. Na Mwingereza alisema you learn from your past so that you can predict the future. Sisi kama vijana tunajaribu kuangalia historia ya mlembe na tumesoma na tumejua shida iko wapi. Hapa mbele tunaenda kukaa chini na vijana kutoka Busia, kutoka Kakamega County, kutoka Vihiga County, na Bungoma hii, ili tujue shida ni nini. Kwa maana tusipokuwa na kijana mmoja ambaye atajitokeza kama kiongozi wetu, bado tutakuwa na shida hii. Tutakuwa na wanaita small kingpin, tutakuwa na kingpin wa Bungoma tena, tutakuwa na kijana ambaye ni kingpin wa Busia, na tutakuwa na kijana ambaye ni kingpin wa Vihiga. Lakini tunaenda kuwa na mchakato, tutakuwa pamoja, tutatoa kiongozi mmoja. Na haya yote yatafanyika kabla ya mwezi wa pili. Na tukitoa mchakato huu, tutapea viongozi wetu onyo. Wasipofuata njia yetu, sisi tutapeleka mlembe penye tunaona serikali inaenda kufomiwa. Na nyinyi wote mnajua serikali ya kesho ni ya UDA. Tunakutakia kila laheri. Asante sana kwa muda wako. Na mtazamaji, imekuwa ni mahojiano ya moja kwa moja na mwaniaji wa kiti cha useneta katika kaunti ya Bungoma, ambaye ni mwaniaji Wekola Musoma, ambaye ameweza tu kutathmini maswala ibuka, ambaye basi ikifika mwaka kesho mwezi Agosti, basi wenyeji wa kaunti ya Bungoma wakiamua ni yeye ameweza kutathmini maswala tu, ambaye ataipa kipaumbele swali, akipa swali ama swala ambaye atasema kwamba ataangazia pakubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wa kaunti ya Bungoma basi wanapata ajira na kukomoa kaunti ya Bungoma kutoka hali ya chini hadi hali ya juu, hususan ikizingatiwa hiyo ndio kauli mbiu ya chama cha UDA. Na tunamtakia kila laheri na meza mate, na rejea na mengi zaidi usende pale.